No ina ripoti ino. Inda wakia meke na opeo no rono wa mbunge wa shimbe katika ni isti Mpuru Aburi ya kia na mudhuru mne no mbecha kuhithira kilo mbato ngode wa kumaru ya ruwa iku kureka kuhithira bayo kumirasi ya chaka unte Meru. Bobu yitoro yungu tu chumbete kuhithiri kumira ati nga vana kwa unte Meru Faith Kawira Mwangaza. Na hithiri kiti agi tumira mukariri kitu wa kanchwa mangavana anwe guru na ngavana wa kaunte na kurusu sankika kumba kuhithira kere kuhithira ikinyila President William Samuel Ruto. Kenda kugeria kuhithira kere yere mso ndayo kumuritete tine yuro mbecha kuhithiri kunde na kaunti ya Meru. There's no shortcut. Hakuna kupembezana. Ya kwamba sisi wa Meru tuko tayari kukaa chini sisi wenyewe tusikizane. Na tuzama kwamba wakati wa Kenyatta kimpini wetu wa Meru community alikuwa gaini. Wakati wa Nyayo kimpini wetu wa Meru community alikuwa Kamero. Wakati wa Kibaki kimpini wetu wa Meru alikuwa anaitwa Kretu Murungi. Wakati wa Uhuru kimpini wetu alikuwa Peter Munya. Na huu ni wakati wa William Ruto kimpini wetu ni Meteka Ruto. Yes, no success. Wewe usitoke mbali kwa kumaliza wa Meru. Waza Meteka Ruto ya kumaliza wa Meru. Hapo baba. Bani wako. Wakambu na mkambu kwa wakambu na mkambu na mkambu. Ya kabo wachani Mpuru Aburi wite kaita nika kinyete mmiro kumba kuhithira kirongama na kumba kuhithira kichia dhawe wengwa na kureka kuhithira kithia tira uge buwa kaunti chahiku. Anda wa 2022 wa milo tazipaka nana zakuwa raisi. Yes. Lakini tajua kwamba 2027 raisi wetu ni mwaja William Samoei. Iyo ngine sasa ujua. Anguaya. Anguaya. Kato kwa lakana. Kato kwa mbelezani. Odeko, ndiko tazani makwamba sisi wa Meru, tota kwa shimika. Eti ya kwamba wakati wa vita, mwangikeni ya kuwa nyasi carpet. Mkikuwa kuwa nyiri, anamumbelo kwa chukulia, mwingine kuwa yembe. Anamaleza, anawaitu wa Meru, ukai mututiki ya kuro haro. Sisi wa Meru tunaingia kwa funjo kwa vita kupigana vita. Vita ikiisha wakati wa kula ama wakati wa kuvaa ule mlima Mount Kenya inamea. Wakati umefika bendera ya Meru isimame, bendera ya Meru iheshimike. Amen. Amen. Mkuru Mpuru Aburi wite kuyantoba vrite ba kilma simibia kumba kuhithira kithira kia makeno peo. Akiwa bono ntubotumba kuhithira abu ikarika akwi. Ndiki ya kwamba utaki Mount Kenya iwe na madoandoa. Kunya sama ya nopeo. Sikuji sama nopeo. Yes. Kwanza unja jubili. Kwanza unja unda. Kwanza unda ODM. Kwanza unja Ford Kenya. Kwanza unja Wiper. Ndiya kwa mandoa. Nopeo ni chama ya Meru. Na hiwezi kavunjwa. Na hii chama itaweza kutoa gavana mpaka MCS. Lakini kapanda juu rais wetu ni William Samoei. Yo baba. Na wamiro waliingia msitu mpenye uhuru. Wengine waliingia msitu ngaka, daya, wengine wakaingia msitu wa Hore, wengine wakaingia msitu wa Nyambene, wengine wakaingia Mount Kenya. Kwa hivyo sio kusema kwamba wachukue peke yao ndio walipigania uhuru. Hakuna. Tulipigania. Kulikuwa na Wainungi, kulikuwa na Mwanyama, kulikuwa na Kiboko, kulikuwa na Katoni, wote walikuwapo. Lakini wao hawakufaidika. Kwanza waliyafaidika ni wakoloni wa Afrika za Siba wa Kikuyu. Wakati umefika. Mwudhia buru Mpuru Aburi wite yende kithira kira kuhithira kuina kaunti Nyambene kaunti namba 048. Ontububu tumbecha kuhithira pa kukiru na njira injiani ontuba mwe. Akiwa nombecha kuhithira kira ukira madhina kathomba kumaromba kuhithira kitumiri ontubu kumakira tongore mbombara tumbecha kuhithira kieta na marito yo. Ndawa kwa nitu kumina alota. Kuna kaunti ruta 048. Kaunti ruta Nyambene ka.
Nandeko wata kilo kila kwa ndiro wankurozo tula ya county za nyambele county. Ndeire kuro iboko, da angana ya wangana. Ndra mwaza niteke mwaza mkinile. Ndao ya kiyatu Mpuru Aburi, kwa nini Mpuru Mtu Aburi anapigwa? Ukiangalia Laikipia, gavana ni Kikuyu. Ukiangalia Nyandarua, gavana ni Kikuyu. Ukiangalia Nakuru, gavana ni Kikuyu. Ukiangalia Kikuyu, Kiambu County, gavana ni Kikuyu. Ukiangalia Murang'a, gavana ni Kikuyu. Ukiangalia Nyeri, gavana ni Kikuyu. Ukiangalia Nyandarua, gavana ni Kikuyu. Ukiangalia Kenya, gavana ni Kikuyu. Au noi tukiomba kamoja peke yake anyambene kwenye mjero noi. Kiripoti ya Meru TV kumatia nimbe tanda msumoturia wa Drinja. Iboye ngana ribodi teno na yedhiretu wa gurutu wa Kinyayo ni Salome Mutua. Ura ni MCA wa Koroto na kiyama